Alright, asante sana. Nikukaribisha tena mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yangu katika tutorial hii mpya ambayo ni jinsi ya kutengeneza bootable DVD au bootable CD kwa ajili ya kupigia window. Wakati unatengeneza bootable CD au DVD unahitaji vitu kadhaa kama vitatu hivi. Kwa hiyo kabla hajaendelea sana nikukumbusha kusubscribe katika channel yangu kama bado hujafanya hivyo. Nikukumbusha kulike, kushare na kutoa comment yako hapo chini baada ya kuangalia video hii, nao utakuwa umenipa support kubwa sana. Twende pamoja mwanzo hadi mwisho. Kama nilivyokuambia unahitaji vitu kama vitatu hivi. Ambacho ni CD, ni DVD, ndio kitu cha kwanza. Kitu cha pili unahitaji window setup ya window ambayo unataka kuipigia. Kama ni Windows 10 utahitaji Windows 10 setup, kama Windows 7 utahitaji Windows 7 setup, kama ni Windows 8 utahitaji setup ya Windows 8. Pia kitu kingine ambacho unakihitaji ni a shampoo burning studio. Mimi na shampoo burning studio 20. Pia wewe utahitaji a shampoo burning studio 20 kama hii yangu au nyingineyo. Japokuwa zitakuwa zinatofautiana kidogo njia ambayo inatumika. Kwa hiyo tuende pamoja mwanzo hadi mwisho na utaenda kuona jinsi ya kutengeneza CD hii. Baada ya kutengeneza inakuwa inaleta icon kama hivi. Ukishatengeneza hii bootable CD. Kwa hiyo jinsi ya kutengeneza CD hii, utawasha hii burning studio yako. Mimi na burning studio a shampoo 20 kama nilivyokuambia, utawasha. Then baada ya kuiwasha utakuja hapa kwenye disk image. Kwa disk image utakuja utasema burn image. Kwenye kuburn image itakuleta sehemu kama hapa. Hapo utakuja kuchagua hapo kwenye browse, na hii browse itakupeleka moja kwa moja kuchagua sehemu ambayo ipo ile setup ya window ambayo unataka kuiweka. Kwa hiyo wewe utachagua kwenye mafolder hapo mpaka uhakikishe umepata sehemu ambapo hizi windows ipo. Mfano kama tuashumi ya kwangu ingekuwa imekuja iko hapo, pengine hapo hamna file. Kwa mimi ningetafuta moja kwa moja local disk G. Mimi windows zangu zipo kwenye local disk G. Kwa hiyo mfano ningetafuta paka hapa, nija ngekuta local disk G, nija ngefungua program hapa, ndo windows zangu nimeweka paka ningekutana na hizi setup zangu hapa. Kwa hiyo nitaselect setup ambayo nataka kuitengenezea hiyo bootable. Mfano sasa nataka kutengeneza setup ya Windows 8. Kwa nitachagua Windows 8 then nitabonyeza okay. Kishabonyeza okay, itakuja kama hivyo, nitaendelea next. Baada ya kuweka next itakuleta sehemu kama hapa. Hapa ukifika hapo utachukua DVD yako, utafungua mlango wa DVD, utaiweka. Kisha ni empty DVD na iko clean kabisa. Uta close. Then programu itaanza kucheck kama DVD yako ni suitable, iko sawa kwa ajili ya kupiga window. Kwa ajili ya kuweka hiyo window ili hiyo DVD iweze kuwa bootable kwa ajili ya kupigia window. Kwa hiyo utasubiri hapo, itacheck mpaka itakapokuwekea tick na kuonyesha alama ya kuendelea. Kama unavyoona mpendwa mtazamaji, DVD yangu ipo okay, na huku imeniletea option ya kunyambia write DVD. Kwa kama unahitaji kuandika moja utaacha hivyo uta write. Kama unahitaji kuongeza utabonyeza hapa ili kuongeza idadi ya DVD unazotaka kuzitengeneza. Mimi nataka kutengeneza moja tu kwa ajili ya sample na kuonyesha hapa. Kwa hiyo nitabonyeza write na DVD yangu itaanza kuandika. Kwa hiyo moja kwa moja DVD yangu itaanza kutengenezwa kama unavyoona hapo mpendwa mtazamaji, imeshaanza kutengenezwa. Na kwa DVD kwa kutengeneza hii Windows 8 kwa sababu ina karibu GB 4 inachukua muda kidogo, kwa hiyo inahitaji uvumilivu. Kwa hiyo utasubiri hapo, utavumilia hapo paka itakapomaliza kufanya bootable, then utaendelea na hatua za kwenda kupiga window computer ambao nataka kwenda kuipiga window. Tuendelee kuwa pamoja hapo mpaka tutakapomaliza kutengeneza bootable DVD.
kama tunavyoona mpendwa mtazamaji, ipo kwenye ruti za mwisho hapa kumaliza. Ipo kwenye ruti za mwisho kumaliza kutengeneza hii bootable DVD, na kama unavyoona hapo inasema imemaliza. Already DVD image recorded successfully. Kwa hiyo mfano kama nikitaka kuiona hii DVD kama iko correct, naweza nikafungua kwenye upande wa computer, then nikaja nikaona hii DVD inaonekanaje hapa. Ngoja tuone itakaposoma itaonekanaje. Nikukumbusha tu mpendwa mtazamaji, usiache ku like video hii kama umejifunza kitu. Usiache pia kushare video hii kama umejifunza kitu. Pia usiache kusubscribe kwenye channel yangu kama bado hujafanya hivyo. Kama unavyoona mpendwa mtazamaji, inaonekana kabisa ni kuna image ndani yake. Hii ni bootable DVD. Kwa hiyo ipo tayari kwa ajili ya kwenda kufanyia window installation kwenye kompyuta nyingine. Asante sana kwa kuwa pamoja nami mwanzo hadi mwisho wa tutorial hii. Nikaribishe kuendelea kufuatilia na kutazama tutorial nyingine ambazo nitaendelea kuzituma hapa katika channel yangu. Asante sana.